wangu. Ulivyoondoka ni tofauti na ulivyorudi. Kuna nini? Pole sana mke wangu kwa shida ninazokupatia. Naamini nitapona na hizi shida tutaondokana nazo. Sawa. Siumizi na hali yako ndao, bali unaohangaika nao kwenye maisha sio wenzako. Kwa nini unasema hivyo? Mtu anayeshindwa kukujali kwenye shida na kusamini afya yako, huyo sio mwenzio. Mke wangu, usiwalaumu sana kwa sababu hatujui mazingira yao. Mazingira yao? Hujui chochote. Huelewi. Unaumwa, huna dawa, huna chakula, lakini wenzao wanalewa na kugawa pesa ovyo. Naumia mume wangu. Pole sana mke wangu. Pole. Usijali. Nitapona tu. Nitakuwa sawa. Usijali mke wangu. Usilie. Mimi nitapona tu. Sikia. Nyadi una moko yangu. Jana ulichukua moko yangu wewe. Sasa nataka ukate nini? Toka lini wewe unanipaga moko mimi? Jamani. Jana kutokana na mzigo tulivyotoa, moko zote tuliziacha chini ya duara. Mimi nasema mapema sasa yani. Kwa sababu kuna mume. Alafu jamani nisikilizeni. Yaani kikweli kati ya siku ambazo tumetia kufuru, eh? Kati ya siku ambazo tumetia laana kwenye uso wa dunia. Jana.
Tulipageuza kama kasino. Yeah. Kuwa na pesa la bwana. Asikwambie mtu. Asikwambie mtu tu bia tamu. Eh, Mwenyezi Mungu Baba, nakuomba mimi mjawa. Nipe miaka 100 ili nije nione kufuru na lahana tutakazozifanya pale tutakapotoka basi. Kwa tulichokifanya jana. Naamini popote ndao walipo taarifa zimemfikia. Hivi tumekuwa wabaya kiasi hicho? Ina maana hatuna kabisa taarifa za kuumwa kwake? Acha uoga wewe. Alokuambia pesa inapangiwa matumizi ni nani? Pesa ndio inapanga matumizi. Hapo. Unajua ile mtu nilijenga? Hili jambo la kichwa kikubwa lakini halijielewi, yani haifikirii kabisa. Hivi wewe uwezo kukaa tu kujiuliza kwamba yani siku zote tunachimba mimi wewe nyedi ndau lakini hatujawahi kupata kitu. Kila tukiingia tunatoka bila. Tukiingia tunatoka bila. Juzi ndau kalala. Tumezama. Moko ya kwanza ya pili mali hiyo. Hivyo unashindwa kujiuliza kichwani kwako kwamba huyu ndiye ambaye ni mkosi kwetu? Unashindwa kujiuliza? Pamoja na hayo, ndao ni mwenzetu. Bwana yeye asiyekuepo na laki alipo. Hiyo ndio kanuni ya maisha. Alafu akitokea kauliza, jibu ni moja tu. Kwamba sisi hatujapewa pesa. Ila tulichukua posho tu. Kipindi tunasubiri mzigo uthaminishwe. Basi. Alafu wewe jana. Chachaubwa. Shemeji. Karibu. Shemeji, mimi nimeshindwa kumkumbuka mwenzenu hata kidogo tu. Kwa nini unasema hivyo shemeji yangu? Shemeji, utaniambia nini ili nikuelewe? Nimewashuhudia kwa macho yangu nikijipa ufahari huko da. Hapana bana shemeji. Unajua sike, usubiri kwambie, sisi kwanza hatuwezi kumsahau. Yule sisi ni ndugu yetu. Alafu kitu ambacho ukijua shemeji yangu, pale kwenye ile duara letu kwa pembeni hapo mkono wa kulia, huwa kuna duara la rafiki yetu. Wao ndio waliohila. Sisi tulitupa ofa tu. Shemeji, muogope Mungu. Hivi naona unabadilika kiasi hichi? Ama kweli wanasema usemi na mjua mtu ingalikuwa bado hajapata pesa. Shemeji, ukisema hivyo unakuwa unakosea bwana. Wewe unahukumu usichokijua. Mimi ni kuhukumu wewe? Siwezi nikakuhukumu. Atakaye hukumu ni Muumba mbingu na ardhi. Kilichomleta tu nimekuja kuambia huo sio ndugu. Hey. Yaani. Kwani sisi tulilazimisha ugue? Ah, we.
Thank you.